Habari, karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Achieve Finance. Mimi naitwa Amina Ramadhani Haigai, aka Mrs. Finance. Leo nimekuja kwenu kwa ajili ya kuintroduce series mpya ambayo tunakwenda kuianza, ambayo tumeiita investment opportunities in Tanzania, ama fursa za uwekezaji zilizopo nchini Tanzania. Yani ni series moja kabambe ambayo napenda ni muombe kila mtu anayetufuatilia asiache kufuatilia series hii, kwa sababu kuna mambo mengi ya kujifunza, kuna mambo mengi ya kuelewa ili mtu aweze kuwa mwekezaji bora. Sasa katika series hii ya uwekezaji kuna mambo tutaangalia. Mojawapo ni vitu ambavyo wewe kama mwekezaji inabidi kuvizingatia na kuvizingatia kwa umakini kabla ujafanya uwekezaji wa aina yoyote. Tutawapa mambo kama manne muhimu ya kuzingatia kabla ujachukua hatua ya kwenda kufanya uwekezaji wowote ule ambao unatarajia kufanya. Lakini baada ya hapo sasa tutakwenda kuwaelezea kwa kina na kwa utaratibu ambako utakuwezesha wewe kuelewa zaidi je ni fursa gani ambazo tunazo hapa kwetu nchini Tanzania. Na katika fursa hizo tutawaelezea na kuambia zaidi kuhusu uwekezaji kwenye UTT. Unaona, ambako UTT wanauza vipande vya aina tofauti tofauti, kwa sababu ndani ya UTT peke yake kuna aina nyingi za mifuko ambayo mtu anaweza akajikuta amewekeza. Lakini mbali na hivyo tutaenda kuongea kuhusu uwekezaji wa hisa. Je, kabla ya kununua hisa unabidi uzingatie nini? Na labda kama kampuni mbili zinauza hisa, utachukua kigezo gani kuamua kwenda kuwekeza kwenye au kununua hisa kwenye kampuni moja na sio kampuni nyingine? Baada ya hapo tutaangalia uwekezaji kwenye bonds na treasury bills, zote za serikali pamoja na za makampuni binafsi, kwa sababu pia makampuni binafsi huwa yanauza bond na kuuza hizi tunasema treasury bills au TBs. Baada ya hapo tutaangalia uwekezaji wa kwenye SACCOS. Pia tuna SACCOS nchini na SACCOS siku hizi zipo nyingi sana. Kuna hizi SACCOS za mahala pa kazi, kama labda wewe umeajiriwa aidha taasisi yoyote ya serikali au kama ni kampuni binafsi, unakuta wafanyakazi mnakuja pamoja mnaanzisha SACCOS. Kama sio hivyo, kuna SACCOS pia za mtaani, sio lazima ziwe za mahala pa kazi. Inawezekana ikawa tu ni SACCOS za wananchi wengine ambao labda unakuta wakazi wa Dar es Salaam wameamua kuja pamoja bila kuangalia mtu anafanya kazi wapi na wakaanzisha SACCOS. Tutaangalia pia uwekezaji kwenye insurance. Tunajua kabisa bima ziko pale kwa ajili ya kutulinda sisi na mali zetu. Lakini kuna aina ya bidhaa za kwenye bima ambazo kwa njia nyingine ukizitazama unaona kabisa hii ni fursa ya uwekezaji. Kwa mfano life insurance. Life insurance ile ni aina ya uwekezaji. Tutaenda pia kuambiana vizuri kuhusu hilo. Lakini pia tutaambiana vizuri kuhusu vikoba. Kuna vikoba pia tumeviongelea last, kuna video tulirekodi, tutaweka description hapa uende uweze kuklik kupeleke kule. Lakini tutaangalia pia namna gani wewe kama Mtanzania unaweza ukawekeza kwenye vikoba, na watu wengi pia wanawekeza kwenye vikoba na kufanikiwa. Lakini mbali na hapo tutaangalia pia kuhusu faida fund. Faida fund ni mojawapo ya aina ya uwekezaji ambao unatolewa na taasisi ya serikali inaitwa Utumishi Housing. Wamekuja mwaka jana wamezindua huduma yao hii mpya au bidhaa yao mpya wanaouzia watu ambao ni uwekezaji. Inaitwa Faida Fund. Tutaenda ndani zaidi, tunaenda kujua Faida Fund ni nini na vile vipande na nunuaji na faida zake ziko vipi. Lakini pia mbali na kufanya aina hii pia ya uwekezaji, unaweza ukafanya biashara. Tutakwenda kuangalia side hustles. Mimi labda inawezekana nimeajiriwa either private company au serikalini, lakini ninafanya side hustle. Unajua hizi biashara zingine, na kuna wakati unafanya unajikuta side hustle inakulipa sawa na your main hustle, au inakulipa vizuri tu kama kazi yako. Na wengine mpaka wanafika mahali wanaacha kazi wanasimamia biashara zao. Kwa hiyo tutaenda kujifunza pia kuhusu biashara, nini, jinsi gani ya kupata mitaji, jinsi gani ya kutunza kumbukumbu za biashara, kutafuta masoko, jinsi gani ya kujibrand kama biashara ili kusudi uweze kupata wateja na wateja wa maana
sana, lakini pia namna nzuri ya ukishawapata wateja utawatunzaje ili wasiondoke, namna gani ya kuwahudumia ili wabakie wateja wako siku baada ya siku, miaka baada ya miaka. Kwa hiyo kwa kweli ni series ambayo imeshiba, inakuja na mambo mengi sana, ninakusii ubaki pamoja na sisi. Kama bado hujasubscribe, ni kuombe usubscribe na turn on notification bell pale chini ili uweze kuwa notified na YouTube muda wote ule ambako tutakuwa tumekuwekea maudhui mapya kwenye channel yetu. Ila kama kuna uwekezaji mwingine umeusikia mahali hatujautaja hapa na ungependa kujifunza zaidi, ni kuombe utuandikie comment, tuambie unataka kujifunza nini zaidi, unataka kuelewa nini zaidi, au unataka kufanya uwekezaji na umekwama, utuambie umekwama vipi au umekwama wapi ili sisi tuweze kukusaidia. Kwa sababu lengo letu kubwa ni kila mtu apate elimu ya fedha ili kila mtu aweze kutengeneza na kusimamia fedha zake vizuri kwa ajili ya financial freedom ambayo tunajua kila mtu anataka kwenye hii dunia. Karibu sana, tunakuhitaji ubaki na sisi ili uweze kujifunza zaidi. Till next time, bye.